Si Mungu wa binguni kuendelea kushikilia Tukipenda nikisema mbiu. Mukorombu yuko kukiwaja indege kikikurukai, kikikurukai. Wasinje wakakaa bari sana. Thank you. Madaraka D. County kwa ya rais na vile vile kusikiza hotuba ambayo hata gavana wetu. Yenu dakika chache kisha tunasonga kwa wengine. Uwi wa maendeleo. Wa role mito zengine wago kunyandarua. Miezi tisa imepita. Hatujachukua license ya bar hata moja. Kaka tukubaliane ni akina nani tutapatia licenses wale ambao wanaheshimu maisha ya watu. Wale ambao wanatofautisha mji na kijiji. Wenye wataweka bar zao katika mji tutawapea license. Wenye wanaweka baa zao katika vijiji tutazifunga. Nituambie vijana yetu andumanyo wage iria matigana na Njohi. Tuko pamoja kama serikali ya county na serikali ya serikali kuu kuhakikisha ya kwamba hakuna kijana analewa ovyo ovyo. Tutapambana nayo mpaka wakati itaisha katika hii Nyandarua. Uwe na nafasi kidogo nusuweka eka moja kipairethram na tumekubaliana na watu ya Kentegra. Tukifikisha acres 2000 factory itaingia hapa. Wakati tuliongea na hawa tulikuwa na acres 700. Vile tunaongea namna hii tumefikisha eka kama 1000 na kitu kidogo. Kwa hivyo tunaendelea kusonga. Na ukienda hapa Mawigu, kuna eka kama 200. Watu wamenyakua watu wa Nairobi, saa hii wamejenga, na dio huyu yalikuwa anapanda miti. Saa hii hakuna msitu. Ilikuwa presidential decree ya kwamba villages zipewe title deed. Watu wengine wa serikali wakateka advantage of that. And then wakaenda pale wakagawa. Eka 10 mzee anakatwa eka 2, hiyo inatoka title tayari ya wale watu wameenda pale kitu mwaka moja tayari wako na title. Wale wazee walikuwa kule na mashamba yao bado hawajapata. Si Mungu wa binguni kuendelea kushikilia. Kipenda nikisema mbiu.
mukorombu yego kukiwaja inegeke. Kikurukai. Wasinje wakakabari sana. Thank you. Madaraka D. County kwa ya rais na vile vile kusikiza hotuba ambayo hata gavana wetu yenu dakika chache kisha tunasonga kwa wengine. Uwi wa maendeleo. Yeah. Wa rore rito zengine wago kunyadarwa. Miezi tisa imepita. Hatujachukua license ya bar ata moja. Kaka tukubariane ni akina nani tutapatia licenses wale ambao wanaheshimu maisha ya watu. Wale ambao wanatofautisha mji na kijiji. Wenye wataweka bar zao katika mji tutawapea license. Wenye wanaweka baa zao katika vijiji tutazifunga. Tutuambie vijana yetu andu manyo wage iria matiga nana na njohi. Tuko pamoja kama serikali ya county na serikali ya serikali kuu kuhakikisha ya kwamba hakuna kijana analewa ovyovyo. Tutapambana nayo mpaka wakati itaisha katika hii Nyandarua. Uwe na nafasi kidogo nusuweka eka moja kipairedram. Na tumekubaliana na watu ya Kentegra. Tukifikisha acres 2000 factory itaingia hapa. Wakati tuliongea na hawa tulikuwa na acres 700. Vile tunaongea namna hii tumefikisha eka kama 1000 na kitu kidogo. Kwa hivyo tunaendelea kusonga. Na ukienda hapa Mawigu, kuna eka kama 200. Watu wamenyakua watu wa Nairobi, saa hii wamejenga na dio huyu alikuweko, alikuwa anapanda miti. Saa hii hakuna msitu. Ilikuwa presidential decree ya kwamba villages zipewe title deed. Watu wengine wa serikali wakateka advantage of that. And then wakaenda pale wakagawa. Eka 10 mzee anakatwa eka 2, hiyo inatoka title tayari. Ya wale watu wameenda pale kitu mwaka moja, tayari wako na title. Wale wazee walikuwa kule na mashamba yao, bado hawajapata.